za Bungoma pia ziliibiwa kura za baba. Na kama hamuamini, huyu mtu anaitwa Ditmas Barasa kupitia hili bunge. Leo naweza jua kuna Gaucho, naweza jua kuna Nuru Kanga, naweza jua Kimbikimbi, naweza jua na wengine wengi. Kwa sababu mmesimama kidete kutetea haki ya mwananchi. Watu wengi wanaamini kwamba kule Bungoma kura zilikuwa za UDA. Lakini leo nataka kuambia ukweli. Bila ambavyo kura za Sendro ziliibiwa, kura za Bungoma pia ziliibiwa kura za baba. Na kama hamuamini, huyu mtu anaitwa Ditmas Barasa, MCA wake mwenyewe kwa Boma ni mtu wa Azimio. Kama hamjui hilo, mjue. Jambo la pili, mimi ni mmoja wa viongozi wa bunge na wananchi kule Kimilili ambao limeanza juzi. Na kusema ukweli, watu ambao walifurahi na kusherekea kwa ajili ya huyu mwizi anayeitwa Ruto kwa sasa hivi wana regret. Lakini kila wakiinua mdomo unawaambia kula raha yenu. Kwa hivyo kitu nataka kuwatia moyo ndugu zangu, msife moyo kwa sababu hii vita si yenu peke yenu. Huyu mtu anaitwa Ruto pamoja na Gachagua, nataka kuwakumbusha leo kwamba hii katiba ambayo ilikuwa inatetea Ruto wakati alikuwa anampinga Uhuru akiwa president, ilikuwa imempatia nafasi ya kuwa huru na kuongea kile kitu anataka, ambayo kwa sasa anajaribu kuzuia wanabunge wasiongee. Ule uhuru ambao alikuwa nao mpaka anapinga bosi wake akiwa kwa kiti, anatakana a extend ile privilege kwa watu ambao saa hii pia sisi tuko na tunaongea kwa sababu ya kutetea wananchi. Kama Uhuru angekuwa mbaya, angemzuia, hangekuwa anaongea mahali popote. Lakini Uhuru alimpea hiyo nafasi. Sasa wanataka kugeuza katiba, wanataka kutupilia mbali katiba. Kila mtu anainua sauti kujaribu kutetea mwananchi, wanamshika wanamkupa ndani. Lakini hata hivyo, tunataka kuhakikishia kwamba hii bunge na haya mambo ambayo tunaongea, tutaendelea kupigania haki ya mwananchi. Na kule Bungoma Kimilili, watu wamesema saa hii hawatangojea baba atangaze maandamano. Wao ndio wataanza, alafu waite baba. Kwa sababu kwa sababu wanasema waliamini kwamba hao ni watu wa chini. Lakini Ruto alipoingia ndio wakaelewa bottom up ni kupandisha mafuta iende juu ili bodaboda aumie, mama mboga aumie na watu wengine wote wa chini. So badala ya kuweka maisha chini amepandisha maisha juu. Lakini sisi bado tunaamini kwamba baba alishinda kura. Bado tunaamini na hilo halitageuzwa na mtu yoyote. Na huo ndio msimamo wetu, na mahali popote tuko tunaamini kwamba baba alishinda kura. Sina mengi, ni hayo tu. Asante sana.